السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله البر الجواد الذي جلت نعمه عن إحسان بالإعداد المهن باللطف والإرشاد الهادي إلى سبيل الرشاد. صلاة وسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أدعوكم شكر الله سبحانه وتعالى ومتكي رحمة نبي محمد صلى الله عليه وسلم. Leo nilikuwa nataka kuelezea umuhimu wa elimu kwa mwanadamu. Ndugu zangu, elimu ni jambo la muhimu sana kwa mwanadamu. Kwani elimu ndio inamfanya mwanadamu aweze kuishi maisha mazuri hapa duniani, tena yenye amani na upendo. Lakini elimu ndio inamfanya mwanadamu aweze kutawalia kijamii kwa haki na usawa, kwa mujibu wa kanuni zinazokubalika na umma wenye maadili mema. Lakini elimu ndio inamfanya mwanadamu ajue haki zake za msingi na thamani ya utu wake hapa duniani. Lakini pia elimu ndio inamfanya mwanadamu aweze kuingia peponi siku ya kiyama. Lakini pia elimu ndio inamfanya mwanadamu kutofautisha hali za wanadamu. Mfano mkubwa kwa baba yetu Adam, Mwenyezi Mungu alimfaradhisha juu ya malaika au ya viumbe vingine. Kwa hiyo elimu ni jambo zuri sana. Utakapokuwa na elimu, wewe utakwenda vizuri. Lakini bila elimu utakwenda ovyo, na bila elimu utakuwa unapangiwa, na bila elimu utashindwa kujua hata kile cha kipaumbele. Lakini ukiwa na elimu nzuri, basi utafanya mambo yako kwa ufasaha. Nitakupa mfano mmoja wa mtu ambaye yeye alikuwa hana elimu. Huyu bwana, historia inasemekana huyu bwana, kulikuwa na bwana mmoja huyo aliwahi kukaa Eda. Lakini kwa nini akaa Eda? Huyu aliwahi kufiwa na mkewe. Baada ya kufiwa na mkewe, akaona sasa ni hali ya kuwa, akaenda dukani akanunua shuka zake mbili. Baada ya kununua shuka mbili, moja akajifunga kiunoni na nyingine akajifunika. Kaa yuko ndani sasa, naye ana kaida ilhali mke wake alikuwa huyo mmoja aliofariki. Basi kwa hiyo yuko bwana mkubwa yule ndani, yuko Eda. Sasa habari hizi zilifahamika na mmoja katika wauza kahawa maarufu sana katika ule mji, sababu huyu bwana alikuwa ni mnywaji kahawa katika eneo hilo. Sasa yule muuza kahawa alipona kwamba kila siku wamuoni yule bwana, na pia hata watu walipungua kwa sababu alikuwa anachangamsha sana kile kijiwe. Sasa yule muuza kahawa akaona, tangoja nimtafute huyu bwana. Basi akamtafuta, lakini baadaye akampata mtu akamuelekeza wapi anaishi. Akaenda, alipoenda kujaudi katika ile nyumba, kutoka mama mmoja kumuuliza, akasema kweli huyu bwana yupo anaishi humu, lakini huyu bwana yuko Eda. Imekuwaje? Sema kafiwa na mkewe. Kwa hiyo bwana kidogo ikamtia shaka, takuaje huyu bwana, kwa sababu mimi sijawahi kusikia mtu kakaa Eda hasa akiwa na mke mmoja. Kaona hata mimi cha kufanya hili, ngoja niende nikawatafute wanachuoni, labda waje watuelezee jambo hili. Kaenda sehemu moja msikitini, akakuta maimamu pale, akawaelezea zile taarifa, akasema hebu twende tukamwone huyu bwana. Kule alipofika alimkuta huyu bwana nguo zake zile kufunika, wakamtolea salamu. Tolea salamu, bwana salamu alaikum. Yule bwana anaitikia kwa sauti ndogo kabisa, wa alaikum salam. Kambe bwana, vipi, mbona iko hivi? Haya, Eda ya nini? Nimefiwa na mke wangu. Eda toka lini? Miezi minne sasa, bado siku zimenimaliza. Bwana vipi, una watoto wewe? Sasa je, wao wanakuaja? Kaambia bwana, hilo ulifanya sio sahihi. Sio sahihi, wewe sio mtu wa Eda kutokana na mazingira yako. Achana na mambo hayo, nenda zako ukajioshoshe, wewe unatafuta mzima. Bwana, lakini kwa nini bwana alikaa Eda? Alikaa Eda kwa sababu hakuwa na elimu ya Eda. Hakuwa na elimu ya mambo mengine. Yeye aliona tu kwamba kumbe kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba elimu ni jambo zuri, jambo la muhimu. Watu wanatakiwa tujikite kwenye elimu ili tuweze
kufanya mambo yetu vizuri na pia kutengeneza usawa katika kipindi. Baada ya kumaliza hayo, billahi taufiki, salamu alaykum.